kama uko na mchezo, punguza mchezo. Sasa tunaongelea mambo ambayo ni serious. Serious kwa Kiswahili. Oh, mgeni wangu ametoka kule Luo. Uruwentu waje? Europe. Hey, ametoka Europe. Ama upande wa Luo Nyanza. Uko Kiswahili. Sijui kama wa Luo wengi walikuwa na shabikia Uingereza ama kitu kama hicho. Ni sebuleni na tunaongelea kuhusu BBI. Na maamuzi ya BBI yaliyokuwa pale ya Mahakama Kuu sasa yakapelekwa katika Mahakama ya Rufaa. Pale katika Mahakama ya Rufaa mengi yalitendeka, na siku ya mwisho ndio huyo ambayo tumetoka kukuonyesha hapo hivyo. Sasa tunataka kujua baadhi ya mambo ambayo yanazungumziwa katika mahakama haya ni magani kwa lugha ambayo wewe utaielewa. Najua pale hivyo ulishindwa kuelewa pengine vile nilikuwa nasema pale hivyo katika taarifa yenyewe, kwa sababu mimi nimesomea nimesomea sheria ya mtaani. Lakini sasa niko na mwanasheria ambaye ni mtu ambaye amebobea katika masuala haya, si mwingine ila ni Len. Nisitaje majina katikati, niweke Omondi. Len Omondi ni mtu ambaye amesomea masuala ya kimataifa na kidiplomasia. Si kidemokrasia, kidiplomasia. Ni mtu ambaye amesomea riara. Watu kama Frank Major Minor wanaweza kuwa wanashindwa riara ni wapi. Riara ni chuo kikuu ambacho kina hadhi ya juu kama tu Kenyatta University, lakini kile ni cha binafsi. Umeelewa? Ni cha binafsi. Ni mtu ambaye ana uzoefu wa kuangalia, ni mtu ambaye anapenda sheria. Kwa hivyo ni mtu ambaye amekuwa, sijui kama unafahamu ya kwamba huyo wakili ambaye nakuuliza jina lake waliwahi kuwa darasa moja na Len hapa hivi. Sija kuonyesha Len ni nani. Len, salimia watu at least hata wao wakuone na wapate kujua undani ya sebule. Ya, watazamaji wa KUTV na wasalimia Barie. Kwa majina alivyosema naitwa Len Chelimo Omondi. Omondi. Omondi ndio. Hey, unajua kwa sababu niko na sababu siku nataka kutaja hapo ya katikati, ndio wewe utueleze. Huyu Chelimo Omondi ni kukimbia na kimbia ama ni kusoma? Kwa sababu wanajulikana wale ambao wametoka pale kwa sababu ya kula samaki, na wanaitwa au wakina Omondi ni watu ambao wamebobea katika masuala ya kusoma. Ukitupata sisi ni wahandisi, hadi mimi ni mhandisi. Mimi ni mhandisi wa lugha. Unapata wengine ni madaktari, wengine mawakili pale kama vile atende Omolo, Siaya senator, ama senator wa Siaya pale hivyo James Orengo. Alafu kija hapa hivi bado napata uko na jina na kukimbia. Jina Chelimo. Kunani pale ndani? Chelimo hii ni jina niliopewa na wazazi. Mtaniwa radhi. Kiswahili yangu haitakuwa safi mno, lakini nitajaribu. Yeah, Kiswahili chako ni cha Omondi. Exactly. Kiswahili changu ni cha Omondi. So Omondi, yeah, nimezaliwa huko, nimelelewa huko, nimesomea huko msingi, darasa kweli kabisa. Yeah, then nikaenda Uganda. Sasa ndio ikaribu sasa Kiswahili yangu kabisa. Kutoka huko nikakuja riara. Sasa tena Kiswahili ikachafuka huko nikienge lugha ya kimombo. From up nikaenda Kenya School of Law. Sasa saa hii mimi ni mwananchi. Mwananchi. Ndio. Mwananchi ambaye amebobea katika masuala ya sheria, kama vile ambavyo umesikia ni mtu ambaye ameenda hadi shule ya wanasheria hapa nchini inajulikana kwa kimombo kama Kenya School of Law. Bwana Len, ningependa tuangalie mahakama kuu nchini iliweza kubatilisha rege ya BBI. Ukasema hii rege kwa sasa inafaa hiyo redio ambayo inacheza hiyo rege tutoe hizo betri na tutupe kwa choo, ikiwezekana tutupe hadi redio. Lakini jambo lile likaletwa katika mahakama ya rufaa, mawakili wakaanza kudadavua moja mbili. Nipe mawili ambayo uliona ni muhimu sana ambayo yanafaa kuangaziwa ama ambayo hawa majaji wanaangalia sana sana ndio wajue hii BBI itanyongwa ama itachezwa. Ya, ukisema hivyo kuna kitu yenye tunaita kwa sheria prejudice. Hatuwezi ongelea mambo ambayo bado iko kotini mahakamani. Lakini sasa ukiniuliza mawazo yangu, pengine hapo nitapatiana mawazo. Hopefully haita affect kesi iliyo hata kile ambacho utatueleza ni mambo ambayo watakuwa wakiangalia.
Kwa sababu ni, kumbuka ni mahakama ya rufaa. Kuna mambo ambayo mahakama kuu ilisema, sisi hii BBI tumeachana nayo kwa sababu ya haya mawili matatu. Koti ama koti ya rufaa itakuwa ikiangalia nini? Okay, koti ya rufaa hapa chini inapaswa kuangalia ni the procedure. Umejua katika sheria, katika sheria yetu kuna kitu inaitwa procedure. Unaona sisi wanadamu ni kama wanyama. Na wanyama wakiishi tukiishi kama wanyama kwa sababu sisi ni kama wanyama bila sheria. Unaona sisi tunakuwa wanyama. So hapa chenye pengine wanafaa kuangalia ni the procedure. The procedure ya kuleta hii BBI, was it followed? Unaona? Kwa sababu sasa hii BBI as a whole hakuna mwenye analalamika about BBI yenyewe sasa. Ishakuja, imeshaekwa hapo, ishakuwa table, county zimepitisha. Lakini sasa kwa sheria tunaangalia procedure, was the procedure followed? Asa hiyo ndio chenye nafikiria majaji wakuu wa rufaa wanafaa. Kwa hivyo donda ndugu hapa hivi sio BBI yenyewe. Si BBI. Ni vile ambavyo BBI ilikuja ikafika ikakuwa hapo kwa BBI. Senator wa Siaya James Bob Agri Orengo alikuwa anasema ya kwamba rais ni Mkenya kama kila mtu, na rais anaweza kuja hapa hivi tutengeneze chama, mimi wewe na rais, na tutoe pesa, jambo lile litafanyika kama yeye ni Mkenya. Rais pia anaweza kuwa mzee wa kijiji. Rais anaweza kuwa mtu ambaye katika kinaitwaje kile kiti fulani cha wanasiasa, nataka kusema party, anaweza kuwa ni wa mrengo fulani, ana haki kama Mkenya. Sijui mawazo yako ambayo unaweza ongezea kama ama kutoa kutokana na usemi wa Orengo. Rais yeye kupeana, anaweza anzisha mchakato wenyewe, kwa sababu kama vile pia umesema shida ni vile ambavyo kunaanzishwa na kuendelezwa kwa BBI. Sijui unaweza ongeza nini au kutoa nini. Ya pengine ni sema hivi, na Orengo ni mentor wetu sisi wanasheria. Anaheshimu sana alichosema, lakini sasa chenye unauliza ni tofauti sana. Kwa sababu ndio rais anaweza form party. Lakini sasa sheria speaks for itself. Unaona sheria iko hapo imeandikwa. Ukisoma katiba ya 2010, the current constitution, it's very clear, inatuambia ya kwamba kama unataka kubadilisha hii katiba, kuna njia imepatiana, njia kubadilisha katiba ikapatiana pia njia ya construe the katiba, yani venye katiba inajipatiana, yani katiba imejipa nguvu yenyewe, sisi wananchi tumeipea nguvu. Sasa hii katiba ikajipea nguvu, sasa ikachukua nguvu yetu. Sasa inaweza kubadilishwa kulingana na katiba yenyewe, tena sisi wananchi. So katiba inasema vizuri, kuna njia mbili ya kubadilisha katiba. Popular initiative, hiyo ndio the current BBI inafuatilia. Ile ambayo inataka tuende katika referendum. Ndio hiyo. Na tena kuna parliamentary. So mawazo yangu, pengine mimi niliona kama wanaweza rudi nyuma. Watu wa BBI kama wanaweza rudi nyuma. I think wange focus on parliamentary initiative. Hii yenye wanapitisha kwa parliament alafu pengine hiyo wangepata. Lakini popular initiative ni mimi na wewe. Si watu wenye wako siasa tayari. Sisi ndio ma promoters. Kwa hivyo mimi na wewe ndio tunaanza. Si peke yetu. Sio watu ambao si wenye wako huko tayari, si executive. Ndio maana wakili acha nisitaje jina lake. Tulikuwa tumeuliza. Hadi mahali ambapo mwelekezi wangu ataniambia naweza mtaja jina. Ndio maana huyu wakili anasema kulingana katiba, mtu ambaye yako na uwezo wa kufanya vile ni sisi. Kwa hivyo kisema sisi anamaanisha Mkenya wa kawaida ambaye hayuko katika kiti chochote cha wanasiasa. Hapo nimekupata, ni jambo ambalo pia sikuwa nimeelewa vizuri. Ningetaka tuangazie jambo moja. Inakuwaje rais wa taifa anatuwakilisha sisi? Tunamtuma taifa lingine akatuwakilishe sisi. Tunampa nafasi ya kuongea akituwakilisha sisi. Lakini tunamnyima mamlaka ya kutuwakilisha ikifika ni mambo na kugeuza kwa katiba. Hapo kunaendaje? Hata kama yeye ni rais na kuna ofisi ile ya rais. Kunaendaje tunampa nafasi ya kutuongelelea lakini kuna mambo hafai kutuongelelea? Yes, nimekupata.
na tena ndakurudisha tena katika katiba. Mm-hmm. Sisi tunamnyima. Katiba mm-hmm. ndio inanyima rais. Ni katiba ndio inamnyima. Mm-hmm. Kweli kabisa. BBI hii imekuwa ikiongelelewa sana. Na uamuzi wake utatoka tarehe 20 Agosti. Sitaki tuongelelee siasa za mwaka 2022. Nataka tujue athari za BBI iwapo itapita tarehe 20 zitakuwa zipi katika tarehe ambayo kwa katiba kama vile ambavyo unasema tunaangalia katiba nasema tarehe 9 Agosti tunafaa kuwa na uchaguzi mkuu. Athari ya BBI ama uamuzi wa BBI kwa tarehe hii utakuwa upi? Oh, hiyo ni kuona mbele, hiyo ni itabidi nimekuwa prophet, sijui unahitaji prophet ndio. Unajua hata hakuna kitu cha kutabiri kwa sababu kimsingi katiba inasema katika kila Jumanne ya pili katika mwezi wa Agosti baada ya miaka mitano tunafaa kuingia katika uchaguzi mkuu. Jumanne hiyo itakuwa tarehe 9 Agosti mwaka 2022. Lakini sasa inasemekana kwamba BBI iwapo itapita na tunaenda katika referenda, basi kuna mambo mawili ambayo yatabadilika. Na kama yatabadilika kule kuongezwa kwa maeneo bunge na mambo kama yale, yataadhiri ile hali ya sisi kuenda kufika pale tarehe 9. Hii siku inaweza rudi nyuma ama iende mbele ama lazima uchaguzi uwe tarehe 9. Sasa nilivyosema sisi wote sahi tunapewa mwelekeo na katiba mm-hmm. Hii ya 2010. So katiba imesema venye umesema lazima itafanyika hiyo siku. Mm-hmm. So hakuna venye tarudi nyuma unless katiba imebadilishwa mm-hmm. na sio nikifanyika sahi. Alafu kuongeza points maybe niseme hivi. Unaona sasa hata sahi BBI ikipitishwa. Mm-hmm. Nasema sasa hata ikipitishwa. Mm-hmm. It's too late for Kenyans. Sahi tumechelewa. Mm-hmm. Kwa sababu ikipitishwa bado tenda referendum. Mm-hmm. Tumebaki na miezi kadhaa. Sasa unaona kupromote hii referendum unaona itakuwa shida. Mm. So kwa maoni yangu naona itakuwa changamoto. Haitaadhiri vyovyote. Yeah, ukweli kabisa nimekupata. Na sasa iwapo haya yote yanaendelea, ningependa tuangalie watu ambao walikuwa pengine wanatetea uamuzi wa mahakama kuu. Watu kama vile mwanasheria ambaye ni mkongwe zaidi Daktari John Haminwa alivyokuwa akisema, sijui wewe ni mambo magani ulipata kuchukua kutoka kwa hawa watu ambao walikuwa wanapigia upatu yale maamuzi ya mahakama kuu. Yeah, tu venye nimesema Daktari John Haminwa, unaona yeye ni aliajiriwa na client wake. So kwa sababu ameajiriwa, so lazima atete, like hiyo ni kazi yetu sisi mawakili. Mm-hmm. Ukinipatia instruction unaona lazima. Mm-hmm. So hakunanga hard feelings ikifika kwa vitu mm-hmm. kama hizo, lakini mm-hmm. ukiendelea na chenye nafanyika kwa sasa kuhusu hiyo mm-hmm. watu kumwambush kwake mm-hmm. Chenye naweza sema DCI inachunguza hiyo saizi mm-hmm. Na pia tunajua sahi Kenya uhalifu kuja tena imeongezeka mm-hmm. hali ya uhalifu ya sababu unaona hata nimeona juzi kwa social media kwanza kwa KUTV mm-hmm. Wakionyesha askari amenyang'anywa simu akipiga mm-hmm. tu simu hapo. So hasa pengine ni watu kama hao ndo aliendea lakini sifikiri ilikuwa serikali. Watu wanasema kwamba ilikuwa serikali. Sifikiri ni watu tukao. Ukweli kabisa. Survivors. Tuseme wewe ni wakili. Sijui nikupe upande upi, na umeingia pale hivyo. Ni lipi ungekuwa ukitumia? Kumbuka ni mahakama ya rufaa. Ni lipi ungekuwa ukitumia? Ni jambo lipi ungekuwa ukitumia kuhakikisha kwamba unapeana ule submission yako? Ni jambo lipi ungeguzia hasa? Kwa sababu mfano watu kama vile Orengo sana sana aliguzia swala la ni nani alianzisha mchakato huu. Ndio maana alikuwa anasema ni Junet alikuwa anaanzisha na alikuwa anatetea ile. Hata ingawa si Junet alianzisha, tuseme ni rais alikuwa anajaribu kutetea kusema ya kwamba akona haki. Wewe ungekuwa pale hivyo, tumekuweka hapo hivyo, ni jambo gani ungekuwa ukiangazia? Hiyo ni point mzuri sana. Maybe chenye nafaa ni niwezeshe watu wa KUTV kusikiza, wenye wanatusikiza, ni historia. Mi ningefikiria kwanza historia ya BBI inaanza lipi. Unaona tunarudi back to
tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka wa 2018. Siku ambayo kulikuwa handshake. Yeah, the famous handshake. Unaona unaangalia hii historia ya BBI sasa. Inazaliwa na hii handshake. Na hii handshake haitusaidii si wa Kenya pekee yetu, inasaidia pia ngambo. Unaona after handshake yetu ya Kenya tunapata huu president tunamuita supreme leader wa North Korea, Kim. Anasalimiana na Trump after hiyo tension, hata tuka speculate pengine cold war nyingine itakuja. Ya sasa unaona hii power of handshake. Yani chenye naweza sema ilikuwa matunda mzuri. Unaona handshake was with good intent. Lakini sasa hiyo intention ina, lakini ilikuja wakati mbaya. Unaona, kwa hivyo kwa ufupi tu, kama wewe ungekuwa pale hivyo ungekuwa ukizungumzia sana patia hiyo history, ilizaliwa wapi? Lazima turudi kwa historia. Ya ndio tumerudi historia, unaona inazaliwa hapo. Alafu inafuata process sasa penye rais na rais wetu mpendwa anaharibu na right honorable former prime minister baba. Ya penye anaharibu lazima uongeze baba, ukweli ni baba. Sasa penye anaharibu ni sasa wanachukulia ndio wana mawazo mzuri. Unaona hii handshake may inspire hata developed countries. Ukweli, ukweli. Sasa penye wanaharibu sasa wanasahau kuna sheria yenye sisi tunakuwa govern nayo. Kwa idea ilikuwa sawa, lakini sasa wakufuata. Sasa anachukua committee, unaona ana appoint committee binafsi kuangalia hiyo mambo ya BBI. Kwa hivyo kulingana na wewe, sisi wenyewe wako na wazo nzuri, lakini sisi wenyewe ndo tungefaa tupewe ile jukumu la kujitafutia, tuunde kamati yetu, tuseme sisi kama Wakenya tunaunda hii kamati iangalie katiba. Ya hapo ina okay, nitakupatia upande zote umeniuliza ningekuwa kweli. So hiyo I think ni upande yenye ningepatiana ningekuwa hiyo side nyingine. Alafu sasa hii side nyingine pia ningekatalia katiba ya 2010. Kuna kitu inaitwa kwa sheria transformative constitutionalism. Hii phrase ilikuwa coin na legal scholar huko Afrika Kusini, anaitwa Carl Clare. Carl Clare. Exactly. So unaona Carl Clare ana coin constitutionalism yenye ina inspire hata the drafters wa katiba yetu ya kisasa. Kweli. Huyo ni Guy, Professor Guy. Ashpole Guy. Exactly. Na mtunga daktari. Unaona hao ndio wanakuwa inspired na wanatengeneza hybrid constitution yenye tuko nayo sasa. Sasa kwa akili yetu chenye nafaa tu consider, hii constitution bado ni changa sana. It's a young constitution, just 2010, 12 years sasa suppose. Unaona hii constitution bado ni changa. Na hii constitution ina matunda mazuri yenye maybe tuja utilize yote, unaona. So kwa hiyo upande maybe ningekataa. Na hii constitution pia venye nilisema awali imepatiana jinsi ya kubadilishwa. Sasa kama ni kubadilisha tena lazima tufuate, kuna kanuni ambazo zinafaa kufuatwa. Haya, kwa sababu naona muda umetupa kisogo sana, na kuuliza swali la mwisho ambalo ni tamu zaidi, alafu hapo hivyo ukifikiri hilo swali bado utakuwa ukinitafutia medali. Niko na kitengo kinajulikana kama tuhamasishe tufurahie. Hapo hivyo huna budi ila kutupa medali itufurahishe na tufurahie. Mara ya mwisho mimi niliona referenda ilikuwa ni ile ya mwaka 2010. Hii BBI ikienda katika referenda inamaanisha tuko na katiba nyingine ama inamaanisha aje? Ya BBI ikienda referenda, actually BBI kwa wenye wajui inaitwa draft constitutional amendment 2020 bill. Ni bill sahi. Ikitakuja kama bill, unaona? Wananchi wakisoma waifahamu vizuri, hasa itakuwa katiba sasa. Sasa ni kama tutakuwa na katiba ingine mpya. Ita repeal, yeah. So repeal itatoa. Sasa hii 2010 hatuta identify nayo tena. Ni kama 1962 constitution. 2010 ikikuja in place ile ile tulisahau yuko. Kuna swali linaniwasha sana ni kuhusu siasa. Itabidi tu nikuulize. Usiogope, usiogope. Kama tuko na katiba mpya, inamaanisha kwamba mimi kama gavana ambaye nilikuwa nishatimiza awamu ya miaka 10 naweza rudi kwa sababu tuko na katiba ingine? Ya umejua hiyo ni swali nzuri sana, like that's why nilikuwa nasema mimi bado nitadefendi katiba, unaona. Hao ni watu wenye sawa napitia the other shortcut, like wametupatia na mkono wa kulia, wanataka kutunyang'anya na kushoto. Unaona sasa gavana wamerealize term zao zimeisha, hawezi rudi kuwa maseneta tena. Sasa the only real way chance ya kurudi serikalini ni kwa hivyo ikipita peupe tuko na katiba mpya. Hata
rais wetu mpendwa anaweza tena pata nguvu kama Putin tu tena. Mm-hmm. So na Putin back in Russia. Mm-hmm. Putin unaona na anakuwa president. Mm-hmm. Then term yake ni expire. Mm-hmm. Anarudi kuwa prime minister. Mm-hmm. Alafu tena anarudi anabadilisha katiba yao anarudi tena kuwa president. Ya, yes, si hivyo. Haya basi, pezi mtazamaji habari ndio hiyo. Wasema au sema ya mgambo ikilia kuna jambo. Kuna jambo ndilo hilo kutoka kwake Len Omondi. Ambaye ni mwana sheria hapa nchini, mtu ambaye amebobea. Nimependa vile hekima yake. Kuna hekima nyingine umebarikiwa nayo hapo hivyo. Lakini sasa kimefikia kitengo cha tuhamasishe tufurahie. Hapa hivi kama bado uko nyumbani, bado nilikuwa nimekuambia ni mahali ambapo unaweza pia kuchukua usukani ukiwa pale nyumbani. Ikifika ni wakati wa tuhamasishe tufurahie, unatupa methali pia ukiwa pale nyumbani, unatupa maana yake, tunahamasika na tunafurahia. Unatumia nambari yetu ya Rafa 0739110544. Kama uko pale katika upande wa Facebook unatupata at KUTV Kenya. Mimi mtoto wa Mariam unanipata at Ojwang Mariam. Upande wa Twitter vile vile KUTV_Kenya. Mtoto wa Mariam unanipata at Ojwang Mariam. Narejea kwako. Tafadhali nipe methali moja tuhamasishe tufurahie. Ya, methali moja. Chema cha jiuza, mm-hmm. kibaya cha jitembeza. Mhm. Maana yake kulingana na wewe. Ya, like oneza ongea kwa lugha ya kimombo. Nashukuru. Yeah, so you don't have to sell yourself. Mm-hmm. What I did today, you don't have to sell yourself. Because if you know you are righteous, you'll be selling your righteousness. It sells yourself. Mm-hmm. Acho ndio maana ya chema cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Leo ningependa ueleze mtazamaji wetu mahali tunaweza kupata nje ya mitandao, mtu pengine akihitaji huduma zako kama wakili, huduma zako kama mtu ambaye anajua mambo ya wanasheria na anataka kile ambacho kinajulikana kama consultancy, mahali anaweza kukupata. Ya, napatikana katika Twitter. Mm-hmm. Napatikana at Len Koske ama LK. Mm-hmm. Chelimo. Mm-hmm. Nafanya TK Ruto. Mm-hmm. And Advocates. Mm-hmm. Company. Napatikana tu hapa Nairobi. Ukweli kabisa. Yeah. Ukweli kabisa. Len ndio huyo hapo hivyo amekuwa akitusaidia kuchanganua masuala ya BBI na vile ambavyo kulikuwa. Nikirejea mpenzi mtazamaji, tutakuwa tukiangalia sasa siasa za mwaka 2022. Usiende mbali. Tunakamilisha sebule la pili.